namna ya kiroho au kusikia sauti ya Mungu katika ndoto na maono kupitia njia ya kiroho. Sasa hii ni tofauti kidogo na ile ya kwanza. Hii ndio ambayo ni somo nataka kuongelea leo ambao tumesoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17. Ngoja nikwambie. Katika maisha haya anayetuongoza na kutupa macho ni Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana ndiye taa ya miguu yangu, ndiye mwanga wa nuru yangu. Sitajikwaa, sitadondoka, sitaanguka kwa sababu Bwana ndiye ananiangaziaye. Kwa maono ya kimungu ni Mungu mwenyewe anakuja katika maisha yako wakati umelala usingizi usiku. Anaongea na sauti yako ya roho, anaongea na roho yako. Ndio maana mambo mengi unaona katika ndoto yanakuwa ya ajabu ajabu. Mfano, kuna watu wanaota ndoto wanapaa. Anapaa juu yani. Anapaa juu. Yaani anapaa juu, yuko juu tu anapaa. Mara nyingi ndoto kama zile zinakuwa na maana kwamba kuna utukufu unakuja. Mungu anakupa neema ya kuinuka katika level ambayo si ya kawaida. Kwa sababu katika ya kawaida huwezi kuinuka, lakini Mungu anakupa neema ya kuweza kuinuka. Swala unaenda kuishia wapi? Unaweza kuota unapaa kutoka kuamkia kwenye jambo kama hili ukapasuka. Unaweza kuota unapaa kutoka kuamkia kwenye moto. Unaweza kuota unapaa hata kwenda kuamkia kwenye maji. Ndio kastuka usingizini. Au kuota unapaa huku unafukuzwa na madudu. Lakini kile kitendo cha kupaa tu katika ndoto, manake Mungu anaongea na roho yako kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka kuinua, kupa nafasi ambayo ni si ya kawaida, kupeleka katika hatua nyingine mbele. Kwa ukishaota vitu kama vile zile vitu vinavyotokea, mfano unakuta kuna watu wanakufukuza, inabidi uchukue hatua ya maombi kwa ajili ya kuomba wale watu wanakufukuza waweze kutoka, ili Mungu aweze kutimiliza lengo lake. Mungu anataka kujiungamanisha na wewe kupitia njia ya maombi na sala. Kwa maana hiyo, au unaweza kuota wakati mwingine unakuta kwamba unarudia darasa lako la 4. Wewe ulishamaliza darasa la 4 siku nyingi, umemaliza la 7, umemaliza chuo. Unashangaa umerudi darasani kwa darasa la 4. Yaani kila siku darasani pale pale. Na bahati mbaya zaidi watu ambao wengi nimeongea nao, wanakuambia nimeota nafanya mtihani tena. Yuko anarudi darasani kule kule ambapo alipo, lakini anafanya mtihani amalizi. Wenzako anamaliza anakusanya bado anaendelea kufanya mtihani. Au anashangaa ile karatasi wenzako anakusanya yeye anashika kusanya. Au anashangaa anaingia darasani kwa darasa la 4, alafu wenzake ndio wanatoka kwenye mtihani. Ina maana Mungu anaongea na wewe kwamba kuna kitu katika maisha yako ambacho kuna adui amekamata, anakurudisha nyuma, hakuna namna utatoka. Lakini nakukuonya hivyo maana kwamba chukua hatua ya maombi sasa kupambana na hizo nguvu ili uweze kuzikushi. Kama usikuelewa hivyo, ina maana utaota ndoto ndio darasa ndio kumkumbia akili yako. Dunia imedanganywa na shetani. Ngoja nikwambie. Sisi ni watu wa rohoni lakini tunaishi kimwili. Sio sisi sio watu wa mwili tunaishi kiroho, hapana. Sisi ni watu wa rohoni tunaishi kimwili. Ina maana kwamba maisha yetu yanajulikana zaidi katika roho, sio katika mwili. Sasa kama una macho ya kuona katika roho, ina maana unakuwa na shida. Na kile kinachotokea umeshindwa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, lale na kufuata. Kwa utabaki unabangaiza kila siku wewe uende wapi? Kuna siri kubwa katika kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Kuna siri ya ajabu kuipitia kupitia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Kwa ni muhimu sana ukaweza kujua hilo.